Habari za kheri, ndugu zangu katika Kristo. Mimi ni mkuu wenu katika utafiti wa Mwanzo hadi Ufunuo. Leo tunaingia katika mojawapo ya visa vya ajabu zaidi katika Agano la Kale, ndoto ya Yakobo ya ngazi. Katika Mwanzo 28:10-22, tunaona jinsi Mungu alivyomfunulia Yakobo uwazi wa anga katika mahali pa utupu. Lakini kuna mambo mengi yanayosahauliwa katika hadithi hii. Yakobo hakuwa tu mtu anayetoroka kwa sababu ya hofu, alikuwa akiishi katika mpango mkuu wa Mungu. Na ndoto hii haikuwa tu ono la ajabu, ilikuwa ufunuo wa jinsi Mungu anavyounganisha anga na dunia. Hebu tusome pamoja Mwanzo 28:16-17. Na Yakobo aliamka katika usingizi wake akasema, hakika Bwana yupo mahali hapa, nami sikujua. Akaogopa akasema, mahali hapa ni pa kutisha mno. Hapa si mahali pengine ila nyumba ya Mungu, na hapa ni mlango wa anga. Yakobo alikuwa akienda Padani Haramu kutafuta mke. Lakini Mungu alikuwa na mpango mkuu zaidi. Katika usiku mmoja, katika mahali pa utupu, Mungu alimfunulia Yakobo uzuri wa anga. Hii haikuwa ndoto ya kawaida, ilikuwa ufunuo wa ukweli mkuu kuhusu jinsi Mungu anavyofanya kazi. Kuna maelezo muhimu yanayosahauliwa mara nyingi. Kwanza, Yakobo alilala juu ya jiwe, si chini yake, alilijadili kama mto. Hili linaonyesha umaskini wake na hali ngumu ya safari. Pili, malaika walipanda na kushuka ngazi, si kuruka. Hii inaonyesha kuwa kuna kazi za kudumu kati ya anga na dunia. Tatu, Mungu alisimama juu ya ngazi, si chini, kuonyesha mamlaka yake juu ya vyote. Nne, Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu anaishi kati ya wanadamu. Maelezo haya yanatuonyesha kuwa Mungu anafanya kazi kwa njia za ajabu hata katika mazingira magumu. Katika kipengele hiki tunaona mabadiliko makuu ya kiroho. Yakobo alibadilika kutoka kutoroka hadi kukutana. Alitoroka nyumbani kwa sababu ya hofu ya Esau, lakini Mungu alimkutana mahali asingependa. Alibadilika kutoka hofu hadi heshima. Aliogopa Esau, lakini sasa anaogopa Mungu kwa heshima. Na muhimu zaidi, Mungu alirudia ahadi zake za Abrahamu na Isaki kwa Yakobo, akimhakikishia kuwa atakuwa baba wa taifa kubwa na kuwa baraka kwa mataifa yote. Hii ni ufunuo kwamba mpango wa Mungu hautegemei hali zetu, unategemea uaminifu wake. Wanyamapori wa eneo hilo walishuhuduku tukio hili la ajabu. Waliweza kuona jinsi binadamu, aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, alivyobarikiwa zaidi kuliko wao wote, lakini mara nyingi anashindwa kuona baraka hii. Tazama, ndugu zangu. Binadamu huyu amelala juu ya jiwe, lakini anaona anga lililofunguliwa. Ni ajabu. Sisi tunaweza kuruka juu ya miti, lakini yeye anaona njia ya kwenda anga. Kwa nini binadamu mara nyingi hawatambui baraka hii kubwa? Wao ni wapekee walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini tazama jinsi anavyoogopa sasa, si hofu ya kifo, bali hofu ya heshima kwa Muumba wake. Hii ndiyo tofauti. Wakati wanadamu wanamtukuza Mungu, uumbaji wote unafurahi. Somo la leo lina maombi makuu kwa maisha yetu. Kwanza, Mungu anaweza kukutana nasi popote, hata katika mahali pa utupu. Yakobo hakutafuta Mungu, lakini Mungu alimtafuta yeye. Pili, tunakiwa kumtukuza Mungu katika mazingira magumu. Yakobo aliamka na kusema, mahali hapa ni pa kutisha, si kwa sababu ya hofu, bali kwa sababu ya utakatifu wa Mungu. Tatu, zaka ni njia ya kushukuru kwa baraka za Mungu. Yakobo aliapa kumpa Mungu sehemu ya 10 ya kila kitu, kuonyesha utambulizi wa chanzo cha baraka zake. Hebu tuombe pamoja. Baba wa anga, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu anayekutana nasi popote. Kama vile ulivyomkutana Yakobo katika jangwa, unaweza kutukutana sisi katika mazingira yetu magumu. Tufundishe kutukuza jina lako katika hali zote. Tupe moyo wa kutoa kwa wingi kama Yakobo alivyoapa. Na tutukuze kuona kuwa wewe ni mlango wa anga katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen. Asanteni kwa kujiunga nasi leo. Hakikisha unajiunga nasi kwa kipengele kijacho tunavyoendelea na safari ya Yakobo. Mungu awabariki. Jiandikishe kwa maudhui zaidi ya kusoma Biblia.